السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يجمعني وإياكم في هذا البيت الجليل بمنه وكرمه ولطفه، وأن يوفقنا لكل ما يحبه ويرضاه. فأفتتح هذه الجلسة الثالثة في موضوعنا صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم مع الموضوع الفرعي، وهو الوضوء. ndugu zangu katika imani، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsifu na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam، ninachukua fursa hii kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala، pia kuwakaribisha tena katika kikao cha tatu kwenye mada yetu ambayo tuko nayo ya sifa ya sala ya mtume sallallahu alayhi wasallam، tukikumbushana kwa muda wa dakika kama mbili ni kwamba kwenye kikao chetu cha kwanza tulizungumzia الصلاة ومكانتها في الإسلام. تلزنغمزا كوس صلاة نتيو تشاكي كتكا الإسلام. ما شاء الله، يعني بارك الله فيكم. كتكا الجلسة الثانية كيكاو تشيتو تشابيلي تكزنغمزا كوس الطهارة وأهميتها في حياة الإنسان. فكزنغمزا كوسو طهارة نا أمهمواكي كتك مايشة بن أدام، يعني طهارة كو أوزيمة طهارة مبكا زامويو تكزنغمزيا طهارة إيزو نا تكتامبوا كوانبا طهارة نموجة كتك تيبة أمبازو زناوندوا مراضي أمبوي متو يكونايو، سواء كانت من الأمراض البدنية أو الأمراض الروحية والنفسية، سواء يعني مراضي أمبونيا كمويلي أو مراضي أمبونيا نفسي أو مراضي أمبونيا كيروهو. إي طهارة أمبومتو أنا كوانايو نموجة ميونغوني مواتيبا زاكواندو مراضي أمبومتو أنا كوانايو. ساسا طهارة نينو أمبولو تمسيما نيبانا لنينجيان دانياكي كووغا نلنينجيان دانياكي كتاوذا. ساسا ليو tutachukua alwudhu، tazungumzia udhu. Na tukisema tazungumzia udhu haimaanishi neno udhu kaona ni amrun sahal، yani ni jambo dogo kabisa. Jambo gani udhu hali ya kuwa watoto sasa hivi ambao wamepita wametawadha sasa hivi، watoto washamaliza kuswali wametawadha، alafu wewe unazungumzia udhu. Udhu ni nini؟ yani inawezekana ukaona ni jambo jepesi، lakini swala zetu ambazo tunaziswali tunazikosa kwa sababu ya kukosa udhu. Angalia hadithi moja ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema wailul lil aqabi minan nari. Hadith wailul lil aqabi minan nar، yani adhabu kali، ole wao wale ambao wanatawadha na wanaacha macho ya miguu bila kufikisha maji. Yani wail، tafsiri ya wail ni al adhabu shadid، تفسير يا ويل منكني الوعيد الشديد، تفسير الويل منكني واد في نار جهنم. ويا انغاليا مambo yote hayo، ويل adhabu kali makemeo makali، bali alwail ni bonde ni shimo ndani ya moto wa jahannam، kwamba shimo hilo wataingia wale ambao hutawadha na wakaacha macho ya miguu bila kufikisha maji. Ina maana ni mambo ambayo yanawapata watu. Hadithi
Abu Huraira as-sahabi al-jalil radiyallahu anhu wakati alipokuja kuitoa kuwasimulia watu kwanza aliwaambia ayuhan nas enyi watu asbighul wudhu'a enyi watu asbighul wudhu'a kamilisheni udhu wenu hebu angalia zama za Abu Huraira watu wanaambiwa kamilisheni udhu zama za Abu Huraira ni zama za masahaba zama za Abu Huraira ni zama ambazo ilmu imeenea Zama za Abu Huraira wahi unatambaa, wahi umenea, wahi unangarisha mitaa. Zama za Abu Huraira masahaba wamejaa. Lakini wanaambiwa ayuhan nas asbil ghudu. Jamani enyi watu, kamilisheni udhu wenu. Zama hizo, fama balu hadha zaman. Vipi katika zama hizi ambazo tuko nazo? Yani wa udhu wenyewe lau mtu kimambia, hivi unakumbuka wakati unatawadha umetawadha kwenye mfereji gani? Pia akienda pale ashausahau. Zile aswabi ambao ziko pale umbube ambao ziko pale mtu asha sahau ni mfereji gani ambao umetawadhia vipi tuweze kuona jambo la udhu ni jambo ambalo ni sahali katika masala ya hadithi hii maulama wakaitolea ukiangalia hadithi iko ndani ya baadhi ya vitabu mpaka vya usulul hadith kwamba hadithi hii ni hadithi ambayo ina kitu kinaitwa al-idraj ni hadithi ambayo ina idraj ni sahaba kutaja hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam akaichanganya na baadhi ya maneno yake lakini maulama wanatambua kwamba hapa kuna maneno ya mtume na hapa kuna maneno ya sahaba eh Abu Huraira aliposema asbighul wudhu'a jamani kamilisheni udhu wenu wailul lilaqab minan nar maneno haya wailul lilaqab minan nar ndio maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam lakini Abu Huraira kaongeza maneno yake akasema enyi watu kamilisheni udhu wenu kwa sababu gani kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam amesema adhabu kali itawapata wale ambao wakitawadha huacha macho ya miguu kapatikana hadithi ambayo ni mudharaj ni sawa sawa na hadithi nyingine pia ni ya Abu Huraira wakati alipokuja kutoa maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna ummati yud'auna yawm alqiyama ghurran muhajjalina min athari alwudu Abu Huraira anasema inna ummati kwamba mtume amesema inna ummati hakika umma wangu yud'auna yawm alqiyama wataitwa siku ya kiyama wataitwa siku ya kiyama ghurra ni kwamba wakiwa wanang'aa katika nyuso zao Al-ghurra ikatamka katika lugha ya Kiarabu ni uso ambao asili yake neno linatumika kama kwa farasi. Farasi akiwa na kwenye uso wake ana alama ambayo inang'ara, ana bapa ambalo ni jeupe, alafu yeye labda ni mweusi au ni mwekundu, hiyo ndio inaitwa al-ghurra. Farasi hiyo inaitwa nini? Ghurra. Muhajjalin katika alama na sehemu ambazo walikuwa natawadha zitakuwa zina alama ya kung'ara. Ni kwamba lahum alamat albayad min athari udhu kwa sababu ya udhu ambao walikuwa kiuchukua sasa wewe fikiria siku ya kiyama wewe unatokeza siku ya kiyama ukionekana mbele ya wenzako wanakuona unang'ara wewe unametameta kwa sababu gani kwa sababu ya udhu ambao ulikuwa unachukua mfano wa kutoa hadithi ni kwamba Abu Huraira radhiallahu anhu baada ya kutoa maneno hayo inna ummati yud'auna yawm alqiyama ghurran muhajjalina min athari udhu akaongeza maneno ya kuonyesha uzito wa kuchukua udhu akasema faman arada an yutila ghurratahu falyaf'al jamani sasa ndio maneno ya Abu Huraira yoyote ambaye atataka kurefusha ule mungaro wake ambaye ataka kurefusha ile nuru yake falyaf'al na afanye Kiangalia katika vitabu vya hadithi kwamba Abu Huraira radhiallahu anhu alikuwa akitaka kutawadha mpaka inakuwa mpaka watu wanamshangaa. Yaani watu wanaanza kuangalia hivi jamani angalieni Abu Huraira anavyotawadha. Kwa sababu gani? Si ule udhu wetu mtu wakati anatawadha mpaka ni lao ingekuwa hiyo kamera ungeonyesha huko chini labda ionekana vizuri. Mtu akija kutawadha unaona mguu anafanya hivi. Ule mfereji si maji anamwagika hivi. Basi unaona anafanya hivi mguu. Si kwamba labda anapitisha mkono ah ndo ashatawadha hivi. Amemaliza alafu anapeleka mguu mwingine tena. Huyo. Yuko msikitini. Sasa hebu fikiria udhu wetu ambao tuko nao. Abu Huraira wakati anataka kutawadha mpaka anakunja mikono yake. Zile nguo anazikunja, anazirefusha, anakunja nyingine na za miguu. Abu Huraira inaonekana ahyanan alikuwa anatawadha mpaka maji anayafikisha kwenye ibti. Yaani
Hii kwa lugha ya Kiarabu mkono huo unagawanyika. Kuna vitu ni dhufri, kuna asabi'i, halafu kuna al-kaf, hapa kuna ar-rusughi, kuna sa'idi, kuna adidi, hii inaitwa ni mirfaq, halafu ni katif. Haya yote Abu Hurairah alikuwa akitawadha mpaka muda mwingine anafika huko anawaambia faman arada an yutila ghurratahu falyafal. Jamani, ambaye anataka kurefusha udhu wake ili nuru awe nayo imejaa, falyafal na afanye. Na hivyo hivyo kwenye miguu. Sasa huu ni mfano tunatoa Abu Hurairah, lakini sijasema ni sunna mtu akiwa anatawadha aende mpaka huko. Sijasema hivyo. Huu natoa ni mfano, kwanza nilikuwa nakusudia kutoa mfano wa idraji, kwamba sahaba anatoa maneno ya mtume anaongeza pia naye maneno yake ili watu waweze kuelewa vizuri na kuonyesha msisitizo na umuhimu wa maneno ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuhan nas, ndugu zangu, tukizungumzia udhu, kuna maneno mawili katika lugha ya Kiarabu hutumika. Kwanza kuna kitu kinaitwa alwudhuu, alwudhuu. Na kuna neno jingine linaitwa alwa, alwudhuu. Alwudhuu kwa lugha ya Kiarabu likitamkwa hukusudia maji ambayo mtu anayatumia katika kutawadha. Ukisema alwudhuu, ile wao ukaiweka fatha, ukasema wadhuu, ina maana maji ambayo unayatumia katika kupata udhu huo, katika kuchukua udhu. Alafu kisema alwu, alwudhuu, kwa kuweka dhamma kwa wao, ndiyo udhu wenyewe, si maji, udhu wenyewe. Yani tohara ambayo mtu anakuwa nayo baada ya kutawadha inakuwa ni wudhuu. Na haya ni maneno ambayo huwa yanapatikana katika lugha ya Kiarabu, maneno kama yako mengi, kama vile neno as-sahur na as-suhur. As-sahur katika lugha ya Kiarabu likitamkwa as-sahur, huwa ni ile chakula ambacho mtu anakula, kinaitwa as-sahur. As-sahur kama al-wudhu. Alwudhuu ni maji, na as-sahur ni ile chakula ambacho mtu anakula wakati wa daku, kinaitwa as-sahur. Alafu as-suhur, as-suhur au as-sahari huwa linatamkwa kwa kumaanisha wakati, wakati ule wa mtu kula daku. Kwa hiyo unasema waktu sahur, yani wakati wa kula daku, ile sahur ndo daku. Ukisema as-suhur au ukasema as-sahari, ina maana ni ule wakati wenyewe, si daku yenyewe, ni wakati ambao ni wa usiku, waktu sahari. Sasa alwudhu ni nini? Alwudhu maana yake ni af'alun makhsusa li'a'dha'in makhsusan bitariqatin makhsusa. Ni mtu kupata usafi na nadhafa na tahara ya kuweza kutekeleza ibada ya sala kwa njia ambayo ni maalum, kwa kuosha viungo ambavyo ni maalum, na kwa kutumia kitu ambacho ni maalum. Tukisema ni kutumia kitu ambacho ni maalum, udhu haupatikani, kwamba mimi tayari niko na udhu, isipokuwa mtu atumie maji ndio anakuwa na kitu kinaitwa alwudhuu. Ukitumia maji ndio unakuwa na udhu. Pili, tukasema ni kwa kuosha viungo maalum, ina maana kuna baadhi ya viungo ukiviosha hata ukitumia maji ambayo ni ya Zamzam bado haitakuwa wewe una tahara au una udhu. Mfano, wewe ukiosha kifua chako, alafu ukaosha magoti, ukaenda ukaosha na masikio peke yake, huyo mbio ukaja kutawadha, ukasema lakini viungo zinahesabu labda ni vinne vinne, basi na mimi nimeosha vinne vinne. La, mpaka ipatikane viungo maalum ambavyo tutakuja kuvitaja na ambavyo huwa mnaviosha. Lakini tatizo wa nini? Kaifia, namna huwa ndo kuna tatizo, namna ya kuosha viungo hivyo ndo huwa kuna tabu. Alafu ala kaifiyatin maaluma, tena unaosha viungo hivyo ala kaifiyatin maaluma, kwa namna maalum.
sio kila tu namna ya kuosha viungo hivyo ndio ushaviosha. La, unaweza ukaosha viungo na ukawa bado hujaviosha na ukawa wewe unadai kwamba umeviosha, kama hadithi ambayo tumeitaja ya wailul lil aqabi minan nar. Lau kama ingekuwa watu hawakosei, Mtume sallallahu alayhi wasallam asingetoa maneno kama hayo. Sifatuhu, sifa ya kutawadha. Hadith ya Humrana Mawla Uthman. Humran ambaye alikuwa ni Mawla Uthman. Mawla kwa lugha ya Kiarabu ni mtu ambaye unampata katika vita. Baada ya kupatikana mtu huyo katika vita, wewe ukamchukua akawa ni mateka kwako. Baada ya kumchukua akawa ni mateka kwako, alafu ukamwacha huru. Waislam tumeenda katika jihad, tukapigana na makafiri. Baada ya kupigana na makafiri, Allah akatupatia ushindi, tukawashinda. Baada kuwashinda, kuna watu ambao wanakuwa ni mateka katika hao makafiri. Tukiwachukua wakawa wako chini yetu, wale watu tena tukawaacha huru. Ima ni wewe ukamwacha huru yule mtu ambaye ulikuwa umemteka yuko chini yako. Ukimwacha huru, yeye anakuwa ni maula wako. Maana maula wako wakati huo haitu tena ni kijakazi. Kijakazi ni mtu ambaye bado hajaachwa huru, ambaye huwa anaitwa ni abdu, huwa anaitwa kijakazi. Lakini akishaachwa huru haitu tena ni abdu, anaitwa maula. Kisikia fulani Maula ibn Umar, fulani Maula ibn Abbas, kama Ikrima Maula ibn Abbas, tukasema Humran Maula Uthman, tukataja mwingine Maula Nabii sallallahu alaihi wasallam ambaye ameshaachwa huru. Anna Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu daa bi wudu'in. Angalia maneno ambayo tumeyataja. Anna Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu yakuwa anasema huyu Uthman ibn Affan daa bi wudu'i, aliitisha maji. Daa bi wudu'i, aliitisha maji. Baada kuitisha maji, fatawadda'a, akaanza kutawadha. Alitawadha vipi? Faghasala kaffaihi, akaosha kaffaihi. Kwanza akaosha viganja vyake viwili. Kaffaihi kwa lugha ya Kiarabu tumesema ni hivi viganja. Kwa lugha nyingine unasema ni vitanga vya mikono. Viganja au vitanga vya mikono. Hizi ndo zinaitwa nini? Al-kaf. Faghasala kaffaihi thalatha, akaosha viganja vyake thalatha mara tatu. Thumma madmada wastanthara. Madmada kwa lugha ya Kiarabu ni mtu kuweka maji mdomoni. Baada kuweka maji mdomoni, alafu yale maji ukasukutua mdomo, hile ndo inaitwa madmada. Madmada ay adkhala almaa fi fihi, ameingiza maji katika kinywa chake. Alafu kuna wastanthara. Istanthara kwa lugha ya Kiarabu ni mtu kupandisha maji puani, na hapa ndo huwa kuna mtihani wa watu wengi. Watu wengi hawaoshi pua zao wakati wa kutawadha. Ni mbio tu inapita. Bali mda mwingine mtu anaona akifanya jambo hilo anaona ni haya, nitaonekanaje mimi mifereji namna ilivyozunguka hapa alafu naonekana unapiga makelele. La, huo ni udhu. Wewe unaona haya wewe katika kutekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Usione haya. Tumesoma hadithi hapa ambayo ilitajwa hapa na darasa ya ustadhi Abu Bilal. Inna Allah la yastahi min alhaqi shay'a. Wewe masala kama hiyo usione haya, wewe to zungumza. Usione haya katika kutaja mambo ambayo ni yaheri, usione haya katika kutekeleza jambo ambalo laheri. Bali mtu anaona haya katika kutenda maasi. Mtu anaona haya kutenda maasi, na kuona haya katika kutenda maasi si kwamba inaonyesha kwamba wewe unapenda maasi, bali hiyo ni alama katika imani. Wastanthara, baada ya kuosha viganja vyake, kisha akaosha mdomo wake na yale maji akayatoa. Wastanthara, na akapandisha maji puani. Hiyo ndio maana istanthara. Sasa
istanthara huwa inakuja baada istinshaq. Kuna lugha ya Kiarabu utasikia istanshaqa. Istanshaqa ni mtu kupandisha maji pwani. Istanthara ni kuyarudisha. Tumeelewana vizuri? Istanshaqa ni kayapandisha. Istanthara kayarudisha, kayatoa. Nathara kayatoa yale maji kayarusha, kasafisha pua yake. Thumma ghasala wajhahu thalatha marrat. Kisha akaosha uso wake thalatha marrat, mara tatu. Thumma ghasala yadahu al-yumna. Kisha akaosha mkono wake wa kulia. Ghasala wajhahu thalatha, kaosha uso wake thalatha, mara tatu. Thumma ghasala yadahu al-yumna. Kisha akaosha mkono wake al-yumna, mboni wa kulia. Ila al-mirfaqi thalatha marrati, mpaka katika mirfaq. Mirfaq kwa lugha ya Kiarabu ni hapa. Watu wanasema kisukusuku. Wengine wanasema kinini? Kipepsi. Si hizo lugha mnazifahamu au nazitaja leo? Anasema kisukusuku au kipepsi. Kwa wale watu ambao labda wamepitia katika kucheza mipira. Huwa kuna ile mipira ambayo inakuja, ile zile zinaitwa cross. Najua Basawadi alikuwa ni mchezaji mpira mkubwa kabisa. Yeye alikuwa mpaka ile katika kucheza kwake mpira kuna ile wanasema lala naye. Wale ambao wamecheza mpira ukisikia lala naye, unajua huyo mtu ameenda, ima atavunjika mkono au mguu. Sasa zile cross huwa zikija, ima utaweka katika kifua au utaweka katika kichwa. Sasa katika kuruka huwa kuna kulengana vipepsi vile. Kitaingia kwenye sikio la mtu, kwenye jicho, kwenye pua, shauri yake. Kini si sunna jamani. Nisema hivyo mkaona, kwa hiyo la basa, haina neno, watu waruke wanavyotaka. Kama unajua unacheza, chunga adabu. Chunga adabu, usivunje watu. Taib, ni katika kueleza mirfaq. Thumma ghasala yadahu al-yusra, kisha akaosha mkono wake al-yusra wa kushoto, mithla dhalika, vile vile alivyoosha mkono wa kulia. Thumma masaha ra'asahu, kisha akafuta ra'asahu, kichwa chake. Thumma ghasala rijlahu, kufuta kichwa chako mtu wakati unatawadha, kuna njia tatu ambazo utakuja kuzitaja namna ya kufuta kichwa. Kuna njia tatu ambazo utakuja kuzieleza, kwa sababu udhu ni kitu ambacho kina ahkamu nyingi. Yani inawezekana hata leo pia hatazimaliza. Kusha kichwa kuna njia tatu. Ya kwanza, kuna mashu rasi mubashara, kuna kufuta kichwa moja kwa moja. Unafuta kichwa moja kwa moja, unachukua baada ya kuosha mikono, unaweza ukachukua maji, yale maji unaosha mikono yako. Baada ya kuosha mikono yako, zile unyevunyevu ambao umebaki, ndipo unakuja kufuta kichwa chako. Sasa katika kufuta kichwa kuna aina nyingi. Kuna kuchukua ile mikono ukafuta kichwa chako moja kwa moja. Taib, hiyo ni aina ya kwanza, mikono yako inagusana na nywele. Alafu aina nyingine, kuna kufuta juu ya kitu ambacho umevaa katika kichwa, na mara nyingi inakuwa ni kilemba, ambayo inaitwa mashu ala al-imama, ni kufuta juu ya kilemba. Unachukua maji unafuta katika kilemba chako juu, haukivui. Alafu kuna aina ya tatu, ni mashu rasi wal-imama, ni kufuta kichwa, unagusa katika baadhi ya kichwa, na pia unaweza kufuta katika kilemba moja kwa moja. Unafuta kichwa na unafuta nini? Kilemba. Na hapa ndipo baadhi ya maulama walipotumia wamsahu biruusikum, wamsahu biruusikum ay bi ba'dhi ruusikum. Sheikh Abdul Azim al-Badawi akasema hizi hukumu zote tunaweza kuzitekeleza. Kwa sababu gani? Ukisema tufute baadhi ya kichwa, tufute baadhi ya kichwa, yawezekana pia. Kwa sababu gani? Unafuta baadhi katika kichwa, alafu unamalizia na nini? Na kilemba. Taib, sio kwamba mashi baadhi ras ni ile ambayo wengi wetu wanafahamu, mtu anapeleka maji. Sio hiyo. Baadhi ras ni kwamba unafuta baadhi ya kichwa, alafu unamalizia na ile sehemu ambayo imebaki katika nini? Katika kilemba.
طيب ايو تكوجا كويا زنغمزي ان شاء الله. ثم مسح رأسه ثم غسل رجله اليمنى إلى الكعبين 3 مرات. كيشا مسح رأسه غسل رجله اليمنى akaosha mguu wake wa kulia ila alkaabaini 3 marati mpaka katika macho ya mguu ila alkaabaini. Alkaab ni yale macho ya mguu ambao nikisema hiyo lugha inafahamika, macho ya mguu yanajulikana. Na hapa ndipo kuna baadhi ya maulama ambao wameeleza kwamba mtu ukiwa unatawadha mpaka unafika kwenye magoti, hii ni moja katika aina ya israfu, pamoja na kwamba tushataja maneno ya Abu Huraira. Kumbukeni tushataja maneno ya nani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. طيب قدر الله وما شاء فعل. جميل. كويس هسه tunaweza kuendelea. Bismillah. Pamoja na kwamba tumesema maneno ya Abu Huraira yanaonyesha wazi kwamba yeye alikuwa anatawadha mpaka anafika kwenye magoti, na hiyo ni katika ufahamu wake wa kupenda khairi, ni ufahamu wake wa kupenda khairi na hirs na pupa ambayo alikuwa nayo katika kuhuisha sunna. Lakini maulama wameeleza kulingana na hadithi hii ya Uthman ibn Affan na hadithi nyingine ambayo ni Anas na hadithi ya Ibn Umar, wakionyesha udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna sehemu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akichukua udhu anafika kwenye magoti, hakuna. Bali hadithi zote zimeonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akichukua udhu alikuwa anaishia katika macho ya mguu. Na ndio maana nikasema maulama wamesema mtu kutawadha mpaka kafika katika magoti au zaidi hapo ni moja katika israfu. Na angalia miongoni mwa siri ya kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo yawezekana tukasema ni mahajura inda baadhi nas, baadhi ya watu wameziacha, ni mtu kuvaa nguo ambazo ni nisfi saqi. Mtu ukiwa unavaa nguo ambayo ni nisfi saqi, unavaa nguo ambayo inaishia kwenye muhundi, nguo ambayo inaishia kwenye muhundi, hausumbuki katika kukunja nguo yako wakati unatawadha. Bali kutawadha na ukafika katika macho ya mguu ni alama ya kwamba sehemu ambayo ni macho ya mguu ilikuwa iko wazi. Sehemu ya macho ya mguu ilikuwa iko wazi, ndio maana hakuna sehemu imekuja kwamba Mtume alikuwa anakunja nguo yake katika mguu wakati anataka kufanya nini? Wakati anataka kutawadha. Bali inaonyesha macho ya mguu yalikuwa yako wazi, ndio maana Mtume alikuwa anatawadha mpaka katika macho ya mguu kwa sababu vumbi limefika pale katika macho ya mguu. Na hivyo hivyo kama tutakavyozungumza katika masuala ya khufain, kuvaa viatu na ukafuta juu yake. Wakati unafuta juu ya viatu, viatu hivyo viwe vimefunika macho ya mguu peke yake. Vikishafunika macho ya mguu, hapo hapo ndipo ambapo unaishia, na wakati unatawadha unafika katika macho ya mguu na udhu unaendelea kama kawaida. Thumma ghasala al-yusra, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ghasala al-yusra, akaosha mguu, yani maalesh Uthman ibn Affan akaosha mguu wake wa kushoto, mithla dhalika, mfano wa hivyo. Thumma qala, baada ya hapo Uthman ibn Affan qala akasema, ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tawadda'a nahwa wudu'i hadha, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam tawadda'a, amechukua udhu na ametawadha, mithla wudu'i hadha, mfano wa udhu wangu huu, mithla wudu'i hadha, mfano wa udhu wangu huu. Hapa katika hadithi tumepata maneno mawili, tumepata neno wudu'i na tukapata neno wudu'i. Wudu'i ni maji ya kutawadhia na wudu'i ni udhu wenyewe. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Uthman ibn Affan anasema, baada ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawadha hivyo, qala akasema, man tawadda'a nahwa wudu'i ya hadha, yoyote ambaye atatawadha mfano wa udhu wangu huu, thumma qama,
kisha akasimama faraka rak'ataini akaswali rak'a mbili baada ya udhu huo la yuhadithu fihima nafsahu na ikawa hakuwa na mawazo mabaya baada ya udhu huo yuhadithu fihima nafsahu si kwamba mtu uwezi ukazungumza nafsi yako na hakuna mtu yote isipokuwa huwa baada ya kutawadha huwa lazima kuna mambo yatapitia katika nafsi yako mpaka hapa yuhadithu fihi ma nafsahu ni mtu kuwa na mawazo mabaya baada ya kutawadha eh ukaanza kuzungumza mambo ya upuuzi ukaweza kutukana ukaweza kusengenya ukaanza yani ukafanya mambo ya upuuzi ambayo yanakuondolea thawabu za ile swala ambayo unakuja kuiswali baada ya udhu ambayo tulitaja katika wiki iliyopita rak'ataini baada alwudhu na tukatoa hadithi ya Bilal kwamba Bilali mtume alimwambia Bilali nimesikia yani muondoko na namna wewe unavyotembea nimesikia nyayo zako katika pepo ni kitu gani ambacho kimekufikisha katika daraja hiyo kulingana wewe unavyowaza maneno Bilali si kwamba yani angejua moja kwa moja kwamba ndio hilo si kwamba yeye alikuwa na guarantee bali ni wewe ni kitu gani ambacho unataraji kitu ndicho ambacho kimekufikisha katika thawabu hizo na daraja kama hiyo akasema ma tawadda'tu wudu'an illa sallaitu bihi rak'atayn mimi sijawahi chukua udhu aina yote isipokuwa huwa naswali rak'a mbili baada ya hapo hadithi nyingine hii ya mtume inasema man tawadda'a nahwa wudu'i ya hadha yeyote ambaye atatawadha mfano wa udhu wangu huu thumma qama kisha akasimama faraka rak'atayn na akaswali rak'a mbili la yuhadithu fihi ma nafsahu na ikawa hakuwa na mawazo mabaya hakuzungumza mambo ya upuuzi baada ya udhu wake huo ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi usamehewa madhambi yake ambayo yametangulia unaonaje fadhila kama hiyo قال ابن شهاب اكسما ايه ابن شهاب يكتاجوا هو ني الامام الزهري كسكيا نن ابن شهاب كنا امام الزهري موجه ميونغوني مع التابعين الاجلاء ميونغوني مع متابعين امبوني واتكفو نعم الا بس ويك تكون انا كنا نن طيب Anasema Ibn Shihab wakana ulamauna yakuluna na walikuwa maulama wetu wanachuoni wetu yakuluna wakisema hadha alwudhuu asbagu ma yatawadhau bihi ahadun lissalati udhuu ambao Uthman ibn Affan ameutawadha na akatoa dalili kutoka na mtume sallallahu alayhi wasallam ni udhu mzuri kabisa ambao mtu huwa anautawadha kwa ajili ya swala hadithi hii utaipata ni mutafaku alayhi hadithi mutafaku alayhi iko ndani ya sahih muslim na iko ndani ya bukhari hadithi ambayo ni sahih la shakka fi baada kumaliza hapo tunaingia katika shurut sihatihi sharti za kusihi kwa udhu ili udhu wa mtu uweze kusihi tunatambua kwamba alwudhu ibada alwudhu ibada udhu ni ibada na ibada yote huwa mtu akitenda huwa anakusudia kupata thawabu ibada yote ambayo unaitenda huwa una nia na nia ya kutenda ibada hiyo huwa ni talabu al-thawab ni talabu mardati Allah wewe huwa unatafuta thawabu na huwa unatafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala si sawa na baadhi ya maneno ya al-mutasawwifin baadhi ya watu katika watu masufi huwa wanasema yoyote ambaye anatenda ibada kwa ajili ya kutafuta thawabu tayari yeye ni mshirikina na maneno mtu akikutajia unaweza ukasema sasa mambo gani haya haya ni maneno watu utaja kwamba yoyote ambaye anafanya ibada kwamba mimi nafanya ibada kwa ajili ya kutafuta pepo wewe tayari ibada yako tayari umeifanya ushirikina kwa sababu inaonyesha wewe huna ikhlas Sijimani noayo meyafahamu au bado njapa. Wewe ukifanya ibada kwa ajili ya kutafuta pepo wewe una ikhlasi. Kwa sababu gani? Ina maana wewe hujamuabudu Allah kweli wa kumwabudu. Lau kama pepo ingekuwa hakuna, ina maana wewe usingemuabudu Allah. Yaani hiyo ndio fikra finyo na fikra taza ambazo uko nazo. Kwamba ambaye anafanya ibada kwa ajili ya kutafuta pepo, huyo inaonyesha kama pepo ya Allah ingekuwa hakuna, asingefanya ibada.
Yani mfano wake, wanatoa mfano sasa wa kidunia. Mfano wake ni sawa na mtu ambaye ana ameajiriwa au anaomba kazi. Baada kuomba kazi, akaambia hii kazi utaifanya, lakini hii kazi ambayo unafanya hakuna mshahara. Wewe fanya kazi kama unapenda wewe mwenyewe, kama wewe unajua wewe ni ni fundi mzuri, wewe unajua wewe ni engineer mzuri, wewe ni mtu ambaye una ni carpenter unajua. Yaani wewe fanya kazi, hakuna masuala ya mshahara hapa. Sasa ukafanya kazi bila mshahara, yani wewe ndio mfanya kazi mzuri. Sasa na mtu pia ambaye anafanya ibada bila kutaka pepo, huyu ndiye mfanya ibada mzuri. Hiyo ni fikra ambayo ni ya maradhi. Haya ni maradhi ya akili ambayo wako nayo baadhi ya masufi. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa, ibada tunaitenda kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha, na ibada tunaitenda tadarruan wa khufya. Ibada tunaitenda kwa kunyenyekea. Tunatenda ibada wakati huo tunatafuta thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaitafuta pepo. Wakati huo tunaogopa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa hao masufi wakasema, yoyote ambaye anafanya ibada kwa sababu ya kuogopa adhabu, kwa sababu ya kuogopa moto, huyu mtu ni mshirikina. Ina maana amuogopi Allah huyo. Huyu anaogopa moto. Na ina maana Allah angekuwa hana moto, huyu mtu asingemwabudu Allah. Hizo ni fikra za maradhi. Siku zikiwafikieni, muwe mmeshajiandaa namna ya kuzipiga vita. Kwa hiyo kama udhu ni ibada, na ibada haisihi isipokuwa kwa nia, na nia ni wewe ufanye jambo hilo ukitaraji Allah alikubali na Allah akulipe kwa jambo hilo, akupatia thawabu, na iwe ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya kwanza ya udhu ni ania. Ania, na hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni mashuhuri kabisa, inayosema innamal a'malu binniyati au al a'malu binniyati, katika riwaya nyingine innamal a'malu binniyati, hakika matendo huzingatiwa kwa nia ya mtu. Hakika matendo hukubaliwa kulingana na nia ya mtu ambaye anatenda matendo hayo. Kwa hiyo ikiwa udhu ni miongoni mwa matendo ambayo tena ni ibada, lazima ipate nia. Na tukisema nia katika udhu ni ipi? Yawezekana mtu ukaosha viungo vyako kwa njia ile ile ambayo ni ya kutawadha, lakini ikawa nia yako si nia ya kutawadha. Baadaye ukatambua kwamba umeosha viungo vyako kwa njia ambayo ni ya kutawadha, lakini haukuwa na nia kwamba unatawadha. Ukishamaliza kuosha viungo hivyo, wewe huna udhu, usiende ukaswali. Nia huwa inapatikana kabla la amal. Nia ya matendo ambayo ni ibada huwa inapatikana kabla al-amal. Na tukisema nia upatikana kabla al-amal, kuna nia ambayo inaitwa nia tu shurua na nia tu at-taghyir. Kuna nia inaitwa nia tu shurua. Nia tu shurua ni nia ambayo unaanza nayo matendo, kwamba matendo haya ambayo unayatenda ni matendo ya ibada, na ibada hii ambayo natenda naitenda kwa ajili ya Allah, na ibada yenyewe ni hii. Yani utambue kwamba huu ni udhu. Hiyo ndio maana nia. Kilichonisimamisha hapa, nimesimama kwa ajili ya kutawadha. Hiyo ndio maana ya nia. Na wakati huo kuna ibada nyingine zinaitwa, zinaweza zikazalisha nia, inaitwa niyatul mughayara au niyatut taghyir. Nia ya kuhama wa tahwil, kwamba ibada ambayo nimeanza nayo nia tushuru, nimeanza nayo, nimeanza na nia mfano ya kutekeleza ibada ambayo ni ya faradhi, lakini sasa hivi nafanya nia tutahwil au nia tulmughayara, nataka ibada hii iwe tayari nini, iwe ni sunna. Yawezekana una ukafanya jambo hilo. Wali adhriba lakum mithal, niweze kuwapigia mfano ili muweze kuelewa vizuri kabisa.
Kuna baadhi ya ibada ambazo hazina isipokuwa nia moja, na yenyewe ni nia tu shuruu, nia ya kuanza matendo. Kali wudhu, kama wudhu. Wudhu ambao unatawadha, wakati unaanza, unaanza kuosha viganja vya mikono, ukasukutua mdomo, ukaosha pua, ukaosha uso, haiwezekani ukafika hapa ukasema sasa ngoja nifanye niyatul mughayara, ngoja nihame au tahwil, alafu niseme udhu ambao unaochukua mimi nitaishi hapa, sasa viunga ambao vimebaki ngoja nianze kuvitayamam. La, nia hiyo unakuwa unaitambua min awal kwamba sasa hivi mimi ninatawadha, na katika kutawadha kuna sehemu ambapo nitafika nitafanya mashi, nitakuja kufuta au nitakuja kutayamam. Unakuwa unaelewa jambo hilo. Ila isipokuwa idha hadatha haditha, kukitokea jambo lolote katikati baada ya shuruu min al-amal, baada ya kuanza matendo hayo, unaweza ukafanya kitu kinaitwa niyatut tahwil au al-mughayara. Lakini kuna baadhi ya matendo ambayo unaweza ukayaanza na nia ya shuruu, na mle mle katikati unatenda matendo hayo ukabadilisha nia, ukaingia katika niyatul mughayara, na ukahesabu matendo hayo ni nia nyingine. Na nitawapigia mfano. Yawezekana wewe ukaingia hapa msikitini. Ulipoingia msikitini ukaingia kwa nia kwamba mimi naingia ni swali tahiyatul masjid. Wakati umeingia unaswali tahiyatul masjid, ukaswali rakaa moja. Baada ya kusali rakaa moja, ukakumbuka kwamba kuna kitu muhimu sana inabidi ukitende, au kuna watu ambao wanakungoja, au kuna amana ya mtu ambao uko nayo, na yule mtu inabidi umpatie amana yake ndani ya wakati fulani, baada ya nusu saa, baada ya dakika 10. Wewe ulikuwa unania uswali mfano rakaa mbili za baada ya udhu. Baada ya hapo labda pia ulikuwa unania kuswali tahiyatul masjid. Tena wakati huo unataka ndo uanze kuswali swala yenyewe ambayo ni ya faradhi. Unaruhusiwa ndani ya ile rakaa ya kwanza ambayo tayari umeianza kwa ajili ya tahiyatul masjid, au kwa ajili ya rakaa mbili za udhu, unaruhusiwa unuie kwamba sasa hivi si tena sunna, bali na swali swala ambayo ni ya faradhi. Sikia, tumefahamiana? Inaitwa niyatul mughayara au niyatut tahwil. Na haya ni maneno ambayo mimi nimeachukua moja kwa moja kutoka kwa Sheikh Khalid ibn Ali al-Mushayqih, mwanafunzi wa al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen. Na maneno haya akayegemeza moja kwa moja katika kitabu kinaitwa Sharh al-Mumti' ala Zad al-Mustaqni', kwamba maneno haya nimeambiwa na Sheikh wangu, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen. Na maneno haya yametajwa kwa kitabu ambacho mimi ndiye ambaye nimekikusanya. Sheikh Khalid mwenyewe ndiye ambaye amekusanya kitabu kinaitwa Sharh al-Mumti' ala Zad al-Mustaqni'. Ndiye ambaye amekusanya kitabu hicho. Na mimi maneno haya nimeyachukua kutoka kwenye kinywa chake moja kwa moja. Kwa hiyo ina maana maneno haya ni silsila. Nimeyapokea kutoka kwa Sheikh ambaye nina haki ya kusema ni ustadhi wangu, Khalid ibn Ali al-Mushayqih, ambaye nimekaa kwenye muhadhara wake wiki nzima. Maneno hayo ameyatoa na akaegemeza kwa Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, ambaye ni Sheikh wake na ambaye ni mwalimu wake. Na maneno hayo akaegemeza kwenye kitabu cha Sheikh al-Mumti ala Zad al-Mustaqni'. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni miongoni mwa mambo amboni yanafaa mtu kutoka katika ibada amboni ya sunna ukaenda katika ibada amboni ya faradh, zikiwa ibada hizo zinafanana, kwa sharti an tatahida sifatu al-ibadataini, zile ibada mbili ziwe zinaweza kufanana. Kwa sababu swala amboni ya sunna na swala amboni ya faradh, mwanzo wake na katikati yake kuna fanana, tofauti yake ni idadi, kwamba idadi rakaa 4 au ni rakaa 2. Kwa sababu kuna pia faradhi ambazo ni rakaa 2 kama salatul fajr, kuna sunna ambazo ni rakaa 4 kama salati dhuhr. Mfano, sunna ya baadiyatu dhuhr unaruhusiwa kuiswali kama salati dhuhr, ukaiswali rakaa 4 moja kwa moja kwa salamu hii, salamu moja. Kwa hiyo kuna sunna ambazo zinafanana na faradhi, kama ambavyo kuna faradhi ambazo zinafanana nini,
ambazo zinafanana na sunna. Kwa hiyo unaruhusiwa utoke katika nia ambayo ni ya sunna uingie katika nia ya faradhi, au pia unaruhusiwa kutoka katika nia ambayo ni ya faradhi ukaingia katika nia ambayo ni ya sunna. Na nitoe mfano, kama vile wewe unaweza kuingia msikitini ukadhani kwamba watu washaswali swala ambayo ni ya asri, ukaingia ukiwa na nia ya kusali salati al-asr. Baada ya kwamba ushapiga takbir na umeshaswali raka moja, mara ukasikia kuna kimiwa au ukasikia kuna adhiniwa, acha kukimiwa, kuna adhiniwa adhana, adhana ya asir, na wewe wakati huo unadhani umechelewa unaswali salati al-asr, unaruhusiwa kuvunja nia yako mle mle ndani. Si kwamba swala unaivunja, unavunja nia kwamba hii swala ambayo unaswali sasa hivi ninaswali swala ambayo ni ya sunna, na nitaswali rak'a nne kwamba ni sunna, alafu baada ya kutoa salamu ndio nitakuja kuunga swala ambayo ni ya faradhi. Na maulama wakasema wakati huo ikiwa ile adhana ambayo imeadhiniwa ni ya swala ambayo ni ya jamaa, hauruhusi kuendelea kwa nia kusali salati al-asr kwamba haina neno, kwa sababu hii ni salati al-asr, ngoja nimalize alafu nitaunganisha ni swali sunna. La, kwa sababu gani? Kuna kitu kinaitwa salatu al-jamaa ambayo ni ya wajib, na wewe kusali salati al-asr peke yako na kuna jamaa ambayo inakungoja, utakuwa umeingia katika makosa, utakuwa umehalifu sheria na unaweza ukapata madhambi. Kwa hiyo sharti ya kwanza ya kusihi kwa udhu ni ania, wala yushra'u atalafudhu biha liadami thubutihi ani nabi sallallahu alayhi sallam, na hakuna sheria ya kutamkania hiyo, hakuna sheria ya kutamkania hiyo kwa sababu haija thubutu kwa mtume sallallahu alayhi sallam kwamba alikuwa kitamkania. Na bila shaka mashallah, hapa tuko ndani ya masjidi sunna, wa min khairati hadha almasjid aljalil, na miongoni mwa khairi za msikiti huu ni kwamba kuna baadhi ya ndugu zetu ambao wanapenda khairi ya kizungumza baadhi ya masail ambayo yanakuwa labda ni mageni kwao, na wao wanapenda waweze kuuliza, waweze na wao kuchangia, na nafasi iko wazi. Kwa hiyo kama kuna ndugu yetu labda anatatizika kwamba haifai kutamka na waitu, pia ni yeye ana haki atuletee maneno hayo, au atuletee kitabu atuonyeshe kwamba sehemu fulani ustadhi mimi nilisoma kwamba inafaa kusema na waitu sunnatul wudu lis-salah, nawaitu fardhu alwudu lis-salah. Aruhusiwa alete maneno hayo na tusomee na tuonyeshe kitabu, ili na sisi tuweze kujua kwamba mashallah ibada ambayo pia anatenda ana mashiko. Lakini kama mashiko hakuna, hiyo itakuwa ni hewa. Na asili katika ibada ni at-tawaqquf, hilo ni jambo ambalo lazima tulijue. Al-aslu fil ibadati at-tawaqquf, au maula mwingine akasema al-aslu fil ibadati al-adamu, wengine wakasema al-aslu fil ibadati at-tahrimu. Asli katika ibada ni at-tawaqquf, asli katika ibada ni unyamaze, tulia usifanye jambo, hii ni ibada mpaka upate dalili. Al-aslu fil ibadati al-adamu, asli katika ibada ni kwamba hakuna mpaka uambiwe hii ndio ibada. Usiseme sasa mimi nitakaa hapa bila kuswali na huku naona muda unaenda. Unaenda kuswali swala gani hiyo wewe? Lazima ujielewe. Al-aslu fil ibada at-tahrimu, asli katika ibada ni haramu, asli ya ibada ni haramu, asli ibada yote ambayo unakuja kuitenda ni haramu mpaka upate dalili ambayo inakwambia sasa hii ndio ibada yenyewe, fanya. Sasa hii ndio ibada, anza kazi. Liadami thubutihi ani nabi sallallahu alayhi wa sallam, kwa sababu haija thibiti kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam kwamba alikuwa akitamka nia nawaitu fardh alwudhu lis-salah, nawaitu sunnat alwudhu lis-salah, haiku thibiti kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Pia miongoni mwa sharti za kusihi kwa udhu kama alivyosema Sheikh Abdul Azim al-Badawi, na kaegemeza maneno hayo na hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya maneno ya wanachuoni, ni hadithi ya mtume inayosema la salata liman la wudhu'a lahu, hakuna sala kwa mtu ambaye hana udhu, wala wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, hana sala mtu ambaye hana udhu, na pia hana udhu mtu ambaye hajataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika udhu huo.
Kwa miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu sana watu wayafanye ni dhikru smillah fi bidayati lwudu. Ni kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo wakati unataka kutawadha. Natambua kwamba ibada yote inahitaji bismillah. Ndugu zangu, hakuna ibada ambayo haina bismillah. Bali acha ibada, kila jambo ambalo mtu unataka kulitenda linahitaji bismillah. Sasa yawezekana bismillah katika jambo hilo ni wajib, au yawezekana ni rukni, au yawezekana ni shart. Na hiyo shart yawezekana ikawa ni shartu kamal au shartu siha. Yawezekana ni sharti ya kukamilika kwa ibada au ni sharti ya kusihi kwa ibada. Tukisema shartu kamal, ina maana usiposema bismillah ibada yako inakuwa ni pungufu. Si kwamba haijakubalika, lakini thawabu zake ni pungufu. Tukisema ni shartu siha, ina maana ibada yako haijasihi mpaka jambo hilo ulitende. Hiyo ndio maana shartu kamali na shartu asiha. Kwa hiyo mtume anasema wala wudhu aliman lam yadhkur ismallahi alayhi, na hana wudhu mtu ambaye hakutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika wudhu huo. Hadithi ni hasan, hadithi ni nzuri, iko katika sahihi sunan ibn maja, na ni hadith nambari 320. Pia unaweza ukaipata katika sunan abi daud hadithi hiyo ambayo tumeitaja. الشيخ عبد العظيم البدوي akaonyesha yani uzito wa bismillah katika udhu, akataja maneno ya al-allama ad-dahlawi katika kitabu chake cha hujjatullah al-baligha. Eh, al-imam ad-dahlawi katika kitabu cha hujjatullah al-baligha katika ukurasa wa 175 mjalladi wa kwanza amesema wa hadha al-hadith, na hadithi hii نص على أن التسمية ركن أو شرط. نحديثه إنونيشي أكوان بكسيما بسم الله ركن إما ننقوزو كتك كسيحي كوهوذو أو شرط أو نشرط كتك كسيحي كوهوذو. ويحتمل أن يكون المعنى نايبيا يوزكانا معنى أمبويكو كوني حديثي نكوان با لا يكمل الوضوء وضو هاو كاميريكي. Ina maana tukitafsiri maneno haya kwamba la yakmulu alwudu, ina maana hiyo hadithi itaonyesha kwamba udhu ni shartu kamali, si shartu siha. Itaonyesha kwamba kusema bismillah wakati unatawadha ni sharti ya kukamilika kwa udhu, si sharti ya kusihi. Tukisema ni sharti ya kusihi, ina maana usiposema bismillah udhu huna. Tukisema ni sharti ya kukamilika kwa udhu, ina maana usiposema bismillah udhu unao, lakini thawabu zake nini? Ni nusu au ni pungufu. Akasema al-imamu al-allamatu ad-dahlawi akasemaje, lakin la artadhi mithla hadha at-ta'wil, lakini mimi kulingana na vyofahamu hadithi hii, mimi siko radhi kutumia maneno haya kwamba ni sharti kamali, ni sharti ya kukamilika. Bali fa innahu min at-ta'wil al-ba'id, bali ni ta'wili ambayo iko mbali kabisa, ni maana ambayo yako mbali, alladhi ya'udu bil mukhalafati ala al-lafzi, ambayo yanapingana na matamshi ya hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sharti ya tatu ya kusihi kwa udhu, almuwalatu. Almuwalat maanake ni kuunganisha, ni kuunganisha udhu huo. Almuwalat kuko na tofauti na atartib. Katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa atartib na almuwalat. Almuwalat kwa Kiswahili kunaitwa ni kufuruliza. Kufuruliza au kuambatanisha ni mtu kuosha kiungo baada ya kingine moja kwa moja bila kusimama, bila kupumzika, bila kuingiza kazi nyingine ambayo haihusu udhu. Hiyo ndio maana almuwalat. Yani mfano, baada kuosha viganja vya mikono, ukaosha mdomo, ukaosha pua, ukaosha uso, usitoke hapo mara simu imeita umepokea, mara umeitwa na mzazi, mara umeondoka ukaenda kufungua mlango, mara si umeenda kuongeza sauti ya redio, mara si kuna kipindi fulani kwenye TV umeenda kukimalizia. Hiyo ndio maana adamul muwalati.
Na hapo yawezekana si kwamba hujafanya tartibu, tartibu umefanya lakini muwalati hujafanya. Kwa sababu gani? Adkhalta fi ibadati alwudu ma laysa minhu, umeingiza katika ibada ya wudu mambo ambayo hayako. Bal adkhalta fi, bali umeingiza katika wudu huo ma huwa kharij min alibada, mambo ambayo yako nje na ibada. Kiasi kwamba wakati unatawadha yawezekana ukasema subhanallah, yawezekana ukasema alhamdulillah, yawezekana wakati unatawadha ukamuita mtu. Taib, si kwamba hapo hujafanya muwalati. Muwalati umefanya, na haimaanishi mtu ukiwa unatawadha usiite mtu. La. Haya pia ni baadhi ya mambo ambayo huwa tunayapata katika baadhi ya misikiti. Eh? Wanaofanya mambo haya Allah walipe kila la kheri. Ni sawa sawa na maneno ambayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aliposema, wale ambao huwa wanafanya mazefe na kupiga makelele kwa ajili ya kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzaliwa kwake, qad yuthab, yani yawezekana huenda wakapata thawabu. Kwa sababu gani? Lihubbihim linabiyihim, kwa sababu ya kumpenda mtume wao. La ala mahtafalu, si kwa zile ihtifali zao, ni kwa kule kumpenda mtume, si kwa sababu ya zefe zao. Si maneno haya tumeyafahamu? Anayepewa thawabu si thawabu za zefe na kuziba barabara, ni kwa kule kumpenda mtume. Hayo ndiyo maneno aliyosema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo pia wale ambao huwa wanaandika sehemu za kutawadha, mwingine mpaka anaanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpaka na salamu imeko. Ndugu zangu katika imani, kumbuka udhu ni ibada. Hakutaji kuongea kitu chochote. Sasa huyo kidogo amesimama hapo. Wengine akasema udhu na maneno ni kelele, na kelele si ibada, na ukiongea wakati unatawadha udhu huna. Taib. Maandiko kama hayo ndugu zangu, walioyaandika Allah walipe khairi. Lakini wakitaka khairi zaidi wayafute. Kwa sababu maneno hayo pia ni kinyume na sunna. Ni kinyume na sunna. Na msikiti wote ambao ni wa sunna haifai uandike maneno kama hayo kwa sababu yako kinyume na sunna. Inafaa mtu wakati anatawadha anaruhusiwa pia kuongea, kwa sababu kuna baadhi ya ibada ambazo hazizuii mtu kuongea. Miongoni mwa ibada hizo ni udhu. Miongoni mwa ibada hizo ni sadaka. Usisime sadaka ni ibada, usiongee wakati unatoa sadaka. Hanta itoaje jamani hiyo sadaka? Kwa hiyo ni pia udhu, mtu anaruhusiwa pia wakati anaongee, wakati anafanya nini? Anachukua udhu. Almuwalati. Anasema wa hiya atatabu fi ghasli al'adha. Na almuwalati ni atatabu fi ghasli al'adha, ni kuambatanisha na kufuruliza katika kuosha viungo hivyo vya udhu. وعدم الفصل بينها بفاصل طويل, نكوتو تنغانيشا viungo hivyo بفاصل طويل, kwa kitenganisho ambacho ni kirefu. لحديث خالد ابن معدان, kwa hadithi ya Khalid ibn Ma'dan amesema, أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يصلي, Mtume sallallahu alayhi wa sallam alimuona mtu akisali. Wa fi dhahari qadamihi lam'atun qadru ad-dirhami lam yusibha al-ma. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa sallam alimuona mtu akisali, na katika juu ya qadamihi, juu ya unyayo wake, wa ala dhahari qadamihi, na juu ya unyayo wake, lam'atun. Lam'a tunasema ni ile alama, au tuseme spot, yani kuna kialama cha kuonyesha kwamba sehemu hiyo maji hayajafika. Ile alama ambayo iko, ambayo inaonyesha maji hayajafika, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoiona, fa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ay yu'ida al-wudu'a was-salata. Mtume sallallahu alaihi wasallam amara wa kumuamrisha ayuida alwudhu'a, aenda akarudia udhu wake, wasalata, na pia airudie sala. Turudi katika hadithi tuliyotaja, wailul lil aqabi minan nar.
Huyu imeonekana alama katika mguu wake. Alama inaonyesha kwamba maji hayajafika sehemu hiyo. Na ni sehemu ndogo kispoti kidogo. Akaambiwa rudi. Rudi ukatawadhe na tena ukarudie swala yako. Hadith utaipata ni sahih, iko katika sahih Sunan Abi Daud. Anasema Al-Imam Ibn Qudama, maneno ya katika kitabu kinaitwa Mughni Limun Qudama, anasema falau lam tajibil muwalatu la ajza'ahu ghaslu lam'ati. Angalia maulama namna wanavyoangalia ndani ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni, anasema falau lam tajibil muwalatu, lau kama ingekuwa hairuhusiwi au si lazima, lau kama ingekuwa si lazima kufuatisha viungo hivyo, la ajizaahu ghaslu lamua, ingemtoshia swahaba huyu mtume amemwambie nenda kaoshe ile spoti ambayo inapatikana, nenda kaweke maji kwenye kile kijialama ambacho kinaonekana, au mtume angemwambia nenda kaoshe huo mguu ambao hujaumalizia. Sikio tumeelewa? Lakini kwa sababu mtume hajamwambia nenda kamalizie mguu sehemu ambayo hujamalizia, ndio maana mtume akamwambia nenda karudie udhu, na ukarudie nini? Ukarudie sala. Tujalie kwamba swala haijasihi, lakini mtume angemwambia nenda kamalizie kile kijialama, lakini maadamu mtume hajamwambia hivyo, inaonyesha kuambatanisha katika udhu au kufuliza ni jambo ambalo nini? Ni wajibu. Wali anna alwudhu'a ibadatun, na kwa sababu udhu ni ibada, yufsidu alhadathu, na udhu ikiwa ni ibada huwa inaharibika, na udhu unaharibika bilhadathi, wakati mtu akipatwa na uchafu. Fashturitatil muwalatu lisalat, hapo ndipo kukashurutishwa almuwalat, yani mtu afurulize lisalat wakati anatawadha, wakati anataka kusali. Wali anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yatawadda illa mutawaliya, na pia kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam hakutawadha illa mutawaliya, isipokuwa kwa kufuruliza viungo vile vya udhu. Wa amara tarikal muwalat, na mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha tarikal muwalat, mtu ambaye ameacha kuambatanisha na kufuliza udhu wake, bi'iadati alwudhu, kwa kurudia udhu wake, wasala, na kwa kurudia sala. Taraji maneno ambayo nimeyataja, maneno ya Ibn Qudama, ni maneno ambayo yako wazi, utapata katika kitabu cha Al-Mughni mujalladi wa kwanza ukurasa wa 139 na 138, au kutoka 138 mpaka 139. Tukiwa tunamalizia na maudhu yetu hii ambayo ni alwudhu, lakini kumbukeni kuna mambo ambayo yatatuhitaji tuyazungumzie katika wiki pia ijayo, ni katika masala ya sunna ni alwudhu, mambo ambayo ni ya sunna wakati unatawadha, kuna baadhi ya mambo ambayo ni sunna, na pia kuna baadhi ya mambo ambayo utahitaji tuyazungumzie ambayo ni masala ya mambo ambayo yanaharibu udhu. Kwa hiyo tunamalizia na kutaja hapa viungo vyenyewe ambavyo ni vya udhu mukhtasaran, kwa mukhtasar. Viungo vya udhu kwa mukhtasar ni ghaslu alwajhi, ni kuosha uso. Wa minhu, na ndani ya kuosha uso huo, na ndani ya kuosha uso huo, almadmadatu wal istinshaqu, ndani ya kuosha udhu huo kuna kuosha mdomo na kusafisha pua. Yani usio kasikia kuosha uso, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha alladhina amanu idha qumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, idha qumtum ila sala, wakati mnapotaka kusimama kutekeleza ibada ya sala, wakati mnapotaka kusali, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu,
ukaona Allah ametaja uso basi nitakuwa naosha uso juu. La, kumbuka huo mdomo unahitaji uoshe. Kwa sababu gani? Huo mdomo yawezekana ni mchafu zaidi hata ya uso wenyewe. Na nikisema hivi yawezekana kila mtu sisi sote alhamdulillah tuko na midomo. Kwa hiyo tunajielewa vizuri. Yawezekana mdomo ni mchafu zaidi ya uso wenyewe. Na pia hizo pua zako yawezekana ni chafu zaidi ya uso wenyewe. Ikawa ni minadharuri uweze kuosha nini? Uweze kuosha hizo pua na huo mdomo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivyo ni viungo ambavyo viko ndani ya nini? Ndani ya uso. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema alfamu wal anfu min alwajhi. Kama utakavyokuja kupata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema al udhunani min arrasi. Hadithi ya Mtume, hadithi sahihi, inasema masikio mawili ni katika kichwa. Kwa hiyo pia hapa sisi pia tunasema alfamu wal anfu min alwajhi. Mdomo na pua ni katika nini? Ni katika uso. Athalith pia miongoni mwa viungo ambavyo ni vya udhu ni ghaslu liyadaini ila almirfaqaini, ni kuosha mikono miwili ila almirfaqaini mpaka katika kisukusuku hiki kipepsi cha mkono. Hivyo ni viungo vingine. Arabi wal khamis, viungo vya tano na vya nne na vya tano ni mashu rasi kullihi, ni kuosha arasi kichwa kulihi chote. Wal udhunani minar rasi, na pia al udhunani mina nini? Minar rasi, masikio mawili ni katika kichwa. Na hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asadis, kiungo cha sita, ghaslu rijlaini ila alkaabaini, ni kuosha arrijlaini miguu miwili ila alkaabaini mpaka katika macho ya mguu. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu, enyi mliyoamini, idha kumtum ila sala, mtakaposimama mkitaka kusali, faghasilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiq, mpaka katikati ya kisukusuku. Wamsahu biruusikum, na pia mfute vichwa vyenu. Wa arjulakum ila alkaabaini, na pia mfute arjulakum, mfute miguu yenu, na muoshe miguu yenu. Ila alkaabaini, mpaka katika alkaabaini, katika macho ya mguu. Aya hii iko katika surati Al-Maida aya ya sita. Katika aya hii maulama wakaeleza mambo mengi, hasasa katika masala ya wamsahu biruusikum. Kwa sababu hii ba ambayo tunaiona hapa, maulama wamehtilafiana katika hii ba, wamsahu biruusikum. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah ameieleza hii ba ambayo tunaiona hapa, akasema ni ba utabuidhi, ni ba litabuidhi, ni ba ya baadhi. الإمام الشافعي رحمه الله أقسم الباء للتبعيد، يعني فتني بعض يا فيتوا، فتني بعض كاتيكا فيتوا فينو. كوي عندومانا منونا كاتيكا بعض يا واتو كاتيكا مذهب الشافعية هو ونفوتا كياس كيدوغو. طيب ونفوتا كياسي كيدوغو. أما الإمام أبو حنيفة أقسم هي ba ambayo tunaiona hapa inaitwa ni baul ilsaqi. Baul ilsaqi ina maana yani alsiqu aidiyakum au alsiqu akufakum biruus, ni kwamba hii mikono iambatanishe na kichwa. Shikeni hii mikono yenu alafu muiweke katika kichwa wakati mnafuta. Kwa hiyo wamsahu biruusikum, maana yake mikono yenu hii iwe imeshika kwenye kichwa alafu ifute kichwa kizima, ikaitwa baul ilsaqi. Ama al-Imam Ahmad na pia riwaya kutoka wa Imam Malik akasema al-ba'u zaida. Hii ba ambayo tunaiona hapa zaida, hii ba imezidi. Jamani, nimetamka neno ba
Inawezekana sijui ndugu zangu tumeelewana nikisema baba eh? Wamsahu bi ruusikum. Yaani tujaribu tu kwa tujaribu. Si kwamba na ninawapa mtihani ndugu zangu. Mtanisame. Yaani nikisema hii ba ambao wameelewa hii ba naomba wanyanyue mkono. Kwa ajili ya Allah. Ambao nimesema wamsahu bi ruusikum hii ba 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 ambao tunaizungumzia ambaye ameelewa ba anyanyue mkono tu. Ambaye ameelewa ba. Barakallahu fikum. Ndio maana nikaomba msamaha ndugu zangu. Sie nikawa nawapa mtihani. Maana kuna watu wao ukiuliza maswali kama hayo wiki ijayo waoni msikitini. Eh? Asi waulizi tena mambo kama hayo. Maana mimi najua hii mambo ya ba ni mambo ambayo ni magumu. Eh? Ni mambo ambayo yako nje na akili zetu wengi yani. Kwa hiyo si kwamba nimekusudia kuwapa mtihani lakini nimekusudia kuangalia je kama tumefahamiana. Wamsahu biru usikum. Imam Ahmad na Imam Malik katika riwaya akasema hii wamsahu bi ruusikum hii ba ni ba zaida hii be ambayo iko hapa imezidi. Yani imezidi vipi? Imezidi kwa ajili ya taukidi, kwa ajili ya kutilia mkazo. Kwa hiyo asili yake wamsahu ruusakum, wamsahu ruusakum, namfute vichwa vyenu, sio baadhi, mfute vichwa vyenu. Kwa hiyo ibe imezidi kwa ajili ya kutilia mkazo umuhimu wa kufuta kichwa. Taib. Sasa kama tungeingia kwenye mlango wa irabu ingekuwa ni kazi. Lakini nitataja kwa mukhtasari kwa sababu yawezekana hizi CD zikafikia baadhi ya watu. Katika irab tunasema wa msahu alwau wau atfi lihasbi ma qablahu. Imsahu ni fi'lu amri مبني على حذف النون وواو الجماع ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. الباء باء زائدة للتوكيد. رؤوسكم مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الكسرة نيابة عن الفتحة لسبب باء الزائدة للتوكيد وهو مضاف والكاف مضاف إليه مبني على الضمة في محل جر والميم علامة جمع الذكور مبني على السكون لا محل له من الإعراب. هيو ni katika upande. Kwa hiyo nimeyataja kwa sababu yanarekodiwa lakini si kwamba tunakusudia kuwapigisha irabu hapa msikitini. Naki mimi najua wa kuna watu wanapenda. Kuna watu huwa ni ndugu zetu, Allah walipe kila la kheri. Wao wanapenda pia kulengana. Sasa hapo wewe unasemaje hapo si? Hapo hiyo fi mahali gani? Pia hao watu pia tunawakaribisha hapa msikitini. Wale ambao wanapenda fi mahali gani pia wanaalikwa hapa kwenye msikiti. Tuweze kusaidiana fi mahali gani. Wa arjulakum, na pia osheni miguu yenu. Katika aya hii baadhi ya makura, baadhi ya wasomi wa Qur'an, wa arjulakum wameisoma wa arjulikum. Wameisoma wa arjulikum, wamsahu bi ruusikum wa arjulikum. Lakini qiraa hii sio qiraa tahtaju ila tatbiqi fil wudu. Sio kisoma ambacho kinahitaji kutekelezwa katika udhu. Watu wafahamu qiraa hii ni qiraa inaitwa ni almuqaraba. Almukaraba katika lugha ya Kiarabu yawezekana maneno mawili yakawa yamekaribiana yakaambatana pia katika upande wa irabu na katika baadhi ya haraka, lakini si kwamba hukumu ya neno hii ndio hukumu ya neno hili. Hukumu zinakuwa zinatofautiana. Kwa hiyo miguu inaoshwa pamoja na kwamba utasoma wa arjulikum. Mashia wakisoma wa arjulikum wanafuta, lakini si tukisoma wa arjulikum na tukasema ni qiraa sahihi hatufuti, bali tunaosha kama kawaida. Tunasema hii ni wa arjulikum lilmulasaka kwa sababu imeambatana wa ruusikum. Na katika lugha ya Kiarabu pia kwa Kiswahili yawezekana maneno haya yakatumika. Kuna msemo wa Kiarabu ambao unaweza ukasema kama ilivyokuja kwamba saqaituha ma'an wa tibnan barida. Saqaituha ma'an wa tibnan barida ni mtu ukiwa unalisha wanyama unaweza ukasema wanyama hawa nimewanyosha maji na majani ambayo yamekauka au majani ambayo yana baridi.
Ebu angalia, sakaituha maa, wanyama hawa nimeonyesha maji, watibnan, na majani, huja asema na nikawalisha majani, nimeonyesha maji na majani barida, na maji yale yenye baridi. Sasa angalia, je, majani huwa yananyeshwa mnyama? Lakini hauja asema, sakaituha maa, wa atuamtuha tibnan. Umesema sakaituha maan, nimemnywesha maji watibnan na majani barida yenye baridi. Barida inarudi kwa maji. Hiyo ni katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanapatikana katika lugha ya Kiarabu ambayo hayana wasiwasi. Tumalizie maudhui yetu. Tukimaliza maudhui yetu ni amma kaunul madmadati wal istinshaqi min alwajhi fayajibani, ama jambo ambalo linaonyesha kwamba mdomo na pua, kusafisha mdomo na pua ni miongoni mwa uso, fayajibani, kwa hiyo ni wajibu vioshwe, fali anna Allah subhanahu, ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kadi amara fi kitabihi al-aziz, ameamrisha katika kitabu chake kitukufu, bighasli alwajhi, kuosha nini, kuosha uso. Waqad thabatat mudawamatu an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala dhalika, na imethibiti kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam alidumu katika kuosha uso na akawa anaosha mdomo na pua, fi kulli wudhu'in, katika kila udhu wake ambao umepokelewa kwake. Warawahu jami'un marawa wudhu'ahu sallallahu alayhi wasallam, na imepokelewa hivyo na watu wote ambao wamepokea sifa ya udhu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabayana sifatahu, na wakabainisha sifa hiyo, fa afada dhalika, na ikafaidisha kuwa anna ghasla alwajhi, kwamba kuosha uso, almaamura bihi fil qurani, ambako kumeamrishwa katika qurani, huwa ma'al madmadati wal istinshaqi, kuna ambatana pamoja na almadmadati, pamoja na kuosha almadmada, kuosha mdomo, wal istinshaqi, na kuosha pua. Maneno haya utapata katika kitabu kinaitwa As-Sail al-Jarrar, mjallad wa kwanza, ukurasa wa 81. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwa leo taishia hapa. Allah tujalie tukutane wiki inayokuja ili tuweze kuendelea katika kuzungumza. Angalieni ndugu zangu, maudhui ambayo tunazungumzia ni sala. Lakini mnaona bado tuko ndani ya kuzungumzia udhu. Na tunazungumza haya kwa kuonyesha umuhimu wa udhu na namna mtume alivyoonyesha umuhimu wa udhu mpaka kuhusu sala. Watu waliorejeshwa kwenda kutawadha upya, na walikuwa si kwamba walikuwa wamelala nyumbani, si kwamba walikuwa wanatembea barabarani, bali walikuwa wamemaliza kutawadha ndo wakaja kuswali. Kwa hiyo haiwezekani tukaanza kurukuu na kusujudu hali ya kuwa udhu wenyewe bado hatujafanya nini, hatujaujua vizuri. Haiwezekani masahaba wa mtume wakaambiwa rudi katawadhe, alafu sisi tukawa tumenyamaza. Lazima na sisi pia tufundishane na tuweze kuambiana irji fatawadha wa aidi sala, nenda katawadhe na pia swala uirudie. Tunaishia hapa, kama kuna mtu atakuwa na swali. Naam, bismillah. Salamu alaykum. Wa alayka salamu wa rahmatullah. Ndani ya swala. Ndani ya swala na swali alafu kuna mtikao. Wallahi ambayo imethibiti sio kupiga mswaki ndani ya swala. Sio kupiga mswaki ndani ya swala. Bal mimi naona mtu ambaye anapiga mswaki ndani ya swala ni alama tosha ya kwamba yeye kama alikuwa ametawadha, udhu wake pia ulikuwa na mushkili. Kwa sababu huwa tunasukutua midomo na tunaosha midomo kwa ajili ya kuisafisha. Sasa ikiwa wewe umeshatawadha na umemaliza, alafu umekuja kupiga mswaki ndani ya swala, inaonyesha wewe kuna kitu ambacho umekiona ndani ya mdomo wako ambacho kinaonyesha mdomo wako ni mchafu. Alaysa kadhalika? Lakini hapa kuna jambo ambalo linaweza kutokea, mfano mtu kusafisha mdomo wake wakati swala inakimiwa. Si wakati wanaswali, wakati swala inakimiwa. Hili ni jambo ambalo limethibiti kwa masahaba. Thabata dhalika ani sahaba,
jambo hilo limethibiti kwa masahaba na Ibn Hajar al-Asqalani ametaja maneno hayo katika kitabu chake kinaitwa At-Talhis al-Habir fi takhrij ahadith ar-Rafi'i al-Kabir kama sijakosea katika kitabu hiyo At-Talhis al-Habir fi takhrij ahadith ar-Rafi'i al-Kabir kitabu hicho Imam Ibn Hajar amefanya takhrij baadhi ya hadithi ambazo zimeandikwa na kusanywa na Imam anaitwa Imam Rafi'i akatoa hadithi ambayo inasema kana ashabu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yad'una siwaka mawdi'a al-qalami fi al-udhuni unaona masahaba wa mtume walikuwa wakiweka miswaki yao sehemu ambayo mtu anaweka kalamu yake fi al-udhuni katika sikio unajua nafikiri hata nyinyi inawezekana muda mgeni mmeshaona mtu akiwa mfano anafanya kazi ya kuandika sana au wale watu ambao wanafanya kazi za kuchora unaona au mtu ambaye anapiga randa huwa unakuta mtu ana kalamu kwenye sikio taip pia masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam pia walikuwa wanafanya kazi kama hizo kwa hiyo muda mwingine kalamu walikuwa kiziweka katika nini katika masikio yao na pia muda mwingine walikuwa kiweka miswaki yao hapo hapo sehemu ambayo mtu anaweka nini anaweka kalamu mtu swala ilikuwa ikikaribia kukimiwa masahaba wa mtume walikuwa wanafanya nini fayumiruna siwak fil asnan wanapitisha ile miswaki yao katika nini katika meno kuondoa labda kama kuna kitu ambacho kimebaki ili wawe na utulivu katika nini katika sala kwa ni jambo ambalo limethibiti na huko hakuitwi sasa ni kupiga mswaki wa asubuhi Naige sasa usije ukaupitisha ukawa labda unaona sasa ukishaupitisha sasa ndo naanza kupiga makelele kwenye safu. Yaani unapitisha tu kidogo tu. Unapitisha basi umemaliza. Swala inaendelea kama. Hakuna kusukutua wakati huo. Taib, hakuna kusukutua. Unapitisha tu, unapitisha tu kadie. Bas, alafu mswaki wako unarudisha, alafu swala inaendelea. Hiyo ndiyo ambayo imethibiti lakini ndani ya swala wallahi sijapata hadith na sijui kama iko kwa sababu kwa mtazamo jambo hilo linaonekana liko khilaf na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ndio wamemuona mtume katika swala yao na katika kupiga kwake mswaki tayeb kwa hiyo jambo hilo kulingana na ufahamu wangu alijathibiti naam naam alaykum salaam sa'id نعم بسم الله نعم نعم طيب نعم نعم طيب نعم ما شاء الله نعم طيب نعم بلا شك نعم طيب جميل swali lenyewe alivyouliza nafikiri umesikia yani ufupi wa swali ni kwamba je mtu ambaye ameenda haja sawa sawa ni ndogo au kubwa akastanji kwa kutumia jiwe taib alafu baadaye bila shaka huyo mtu udhu hana wakati huo sasa amekuja akasikia adhana kaja masjidi sunna kama yeye alivyohitaja mashallah ja'ala Allahu hadha min almasajid as-sunniyah Hii yani jina liwe linatekelezwa na lidumu inshallah.
Wayo katika kwenda kutawadha akakumbuka kwamba yeye wakati alipostanji alipojisafisha hakutumia maji. Je, inabidi aende tena atumie maji tena katika kustanji na kujisafisha? Jawabu ni kuwa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema waj'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Ardhi hii mimi nimefanywa kuwa ni masjid wa tahura. Ni masjid katika kusali, wa tahura katika kujisafisha. Kwa hiyo wewe ukitumia jiwe tayari ni katika ardhi. Taib, na ile jiwe ambalo umetumia hukulitumia isipokuwa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufundisha ufanye nini? Utumie. Hadithi ziko nyingi za kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia jiwe katika nini? Katika udhu. Kama ilivyokuja hadithi ya Ibn Abbas, pia riwaya ya pia Ibn Mas'ud kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda haja. Alipoenda haja ikawa hana maji, akaitisha mawe. Alipoitisha akaletewa mawe mawili na rauth na adhmi na mfupa. Akaletewa mawe mawili na mfupa ili atumie, kwa sababu alistinjau ni thalatha, ni mara tatu, sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia yale mawe na ule mfupa akaurudisha, akamwambia msitumie mifupa hii katika kustanjia au katika kujitwahirishia, kwa sababu hii mifupa ambayo mnaiona ni taamu ikhwanukum aljan, ni vyakula vya ndugu zenu majini. Taib, ni vyakula vya ndugu zenu majini. Hii ikathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amejisafisha, na haikuthibiti kwamba Mtume tena alipotaka kutawadha akafanya nini? Akaenda kujisafisha na maji, kwa sababu at-turab ni mathabat al-ma. Ule mchanga na ule udongo na hii ardhi inatumika kwa niaba ya nini? Kwa niaba ya maji. Kwa hiyo roho yako itulie kabisa na umakinike, ujue kwamba tohara ile ambayo umejisafisha uko nayo, sasa imebaki tohara ya udhu. Tawadha maji kwa kuwa umeshapata, na nenda kaswali kama kawaida. Taib, jazakallahu khair. Ni kulikuwa na mkono kwa afwan kabla na alaikum salam Allah. Naam, al-mualak. Taib. Naam. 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 Ama maji mwingine mfereji mwingine. Taib, taib. Mfereji mwingine au maji mengine? Naam. Naam. Taib, jamil. Jazakallahu khair. Anauliza ndugu yetu, je, mtu labda ukiwa unatawadha ukatokewa na hatari, labda hata hatari iwezekana ni wewe mwenyewe umeteleza pia, au umetokewa na jambo ukaona moto, ukaona mtoto anataka kuanguka au ameshaanguka, ukaenda ukamnyanyua, au maji yamekatika ukaenda kutafuta maji mengine, je, utakuwa umefanya mualati au hujafanya? Mualati iko pale pale, kwa sababu hata maneno ya Ibn Qudama ambao tumeyataja, amesema fasuli ambayo inapatikana isiwe ni fasuli ambayo ni tawili, isiwe ni fasuli ambayo ni ndefu. Unaona? Kwa hiyo ikaonyesha kwamba muda mwingine kuna fasuli ambazo zinatokea. Unaona? Jambo lote linaweza likatokea wakati unatawadha likapatikana kutenganishwa. Maulama wakaeleza cha kuonyesha kwamba umetenganisha sana nini? Ni kwamba alla tuakhira udhuwan an udhuwin akhar hatta yajifa. Unaona? Usicheleweshe kiungo kwenda kuosha kiungo kingine mpaka kile kingine ikawa kimeshakauka. Tumefahamiana hapo? Usicheleweshe kiungo, umeosha mkono wa kulia. Haya, sasa ukatoka hapo kama tulivyosema. Ukaenda labda ukasikia labda ulikuwa unajaza maji kwenye ndoo yamejaa, unaenda kufunga mfereji. Ukapita labda kwenye TV ukaona kuna kipindi, ukaenda ukakaa kwanza ukakimalizia pale. Mkono ukakauka ndo kaenda mbio kumalizia mkono wa kushoto. Wewe anza upya. Kwa sababu gani? Yale maji ambayo umetawadha shafa nini? Yashakauka. Kwa hiyo kabla yaje akauka ndio uoshe mkono mwingine. Taraji, tumefahamiana? Na hiyo ni hadi ambayo maulama wametaja. Afwan. Alaykum salaam wa rahmatullah. Bila shaka tayari. Naam. Mashallah. Ndugu yetu kama kwanza alivyothibitisha kusema, kwanza yeye ni
yeye kwanza ni Muislam. La bas. Yani msije mkawa na wasiwasi. Msije mkawa na wasiwasi. Ndugu yenu ni nini? Ndugu yenu Muislam. Huwa muslimun insha Allah. Maneno hayo masahaba walikuwa wanayasema, ana muslimun au ana mu'minun insha Allah. Mimi ni Muislamu au mimi ni mu'min insha Allah. Walikuwa wanaongeza neno insha Allah. Kwa hiyo ja'alana Allahu wa iyyaka muslimin. Allah anijalie mimi na nyinyi pia tuwe ni Waislamu. Lengo la kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio hili ambalo unaona tunatekeleza na wewe kupatikana hapo. Nanielewa ndugu yangu? Lengo la kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuteremsha Qur'ani ndio ile ambalo limenileta hapa na wewe pia kukaa hapo kanisikiliza. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa aje kukufundisha wewe na mimi dini. Yeye ametumwa bu'itha mualliman. Unaona? Ametumwa aje, yeye ni mwalimu, aje kufundisha. Ndugu yangu, kulingana namna ulivyouliza, yawezekana wewe umesilimu. Au si kweli? Na. Kabla usitaje tatizo. Yaani tuthibitishie, je, ulisilimu? Mashaallah, mashaallah. Una swali lako sasa, wewe hata usitaje kwa nini? Wewe umethibitisha kwamba wewe umesilimu. Barakallahu fi islamik. Sasa wakati wewe ulipokuwa ni Mkristo, ulikuwa unafungua ile Bible? Si sana. Sasa katika Biblia hiyo kuna sehemu inatajwa mwalimu. Unaona? Mara nyingi wanafunzi wa Isa ibn Maryam wanamuita, wanamuuliza, "Mwalimu." Unaona? "Ee mwalimu." Yaani yeye anafundisha. Sasa hiyo kazi hiyo ambayo Isa ibn Maryam alikuwa nayo, hiyo ndiyo kazi ya mitume wote walikuwa nayo. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muallim, ni mwalimu. Kwa hiyo ametumwa kwa ajili ya kutufundisha. Kitabu cha Qur'ani ndiyo sasa mtaala wa ufundishaji wake. Sawa? Hiyo ndiyo syllabus ambayo yuko nayo, ambayo anatufundisha sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha, baada ya kufundisha akaondoka. Hadithi ya Abu Darda radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na akatuacha katika uwanja ambao ni mweupe, kiasi kwamba hata ndege ambaye alikuwa anapaa angani zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza elimu pia kuhusu ndege huyo. Ndege, nikisema ndege sio ile ndege wa kutengeneza, njiwa amepita, Mtume pia ametueleza, mnamuona njiwa huyo, huyo njiwa elimu yake ni hii na hii na hii, faida za njiwa ni hizi na hizi na hizi. Naam. Sahihi. Baada ya kusilimu nikaanza kusoma hata ile Biblia ili nipate kuwafundisha ndugu zangu wengine katika kipindi. Naam. Na pia katika Qur'ani na pia aya sura ya 3 aya ya 5 kama sijakosea. Mm. Alafu ile Biblia yao wa Kristo. Mm. Ufunuo wa Yohana Revelation. Mm. Aya ya 19. Mm. Aya yake ni ya 11. Naam. Maelezo inavyonieleza. Mm. Mashallah. Angalia ndugu yetu. Wallahi Allah jalie maneno ambayo unayasema yawe yametoka ndani ya moyo wako. Maneno ambayo umeyasema ni mazuri. Sio, unanielewa? Maneno ambayo umeyasema ni mazuri kwa sababu maneno ambayo unayasema yanaonyesha wataka kujua Uislamu wako hivi nini yani. Hivi Uislamu ambao mimi nilisilimia, sivyo?
Hiyo kuna maneno fulani huko Tanzania wana maneno fulani wanasema kiutani tu. Kama kuna baadhi ya makabila huko wanaitwa Makonde. Wale wa Makonde kuna mtoto wake siku moja alisilimu. Kiutani tu anasema yani kama jokes. Anasema aliposilimu baba yake akaja mbio kabisa. Alipokuja akaingia msikitini akatangaza, "Hey! Sikiliza." Maneno wao wasema gisikiza, anasema chikilija. Chikilija ndugu yangu. Nataka ambaye amemchirimisha mwanangu amchirimue. Sasa unajua kumchirimua mtu? Yaani kama umemsilimisha mwanae sasa msilimue. Maana yake nini sasa? Mtoe katika Uislamu ndio kumsilimua. Sasa mtu ukiwa umesilimu na ukawa hivi jamani hii Uislamu wangu ambao nimesilimu ukoje, mbona sijielewi, mbona mimi nikiwa ndani ya nyumba najulikana mimi Muislamu mdamgie na swali na ni, lakini mbona nikitoka nje tena sijielewi? Hii ni alama ya kwamba wewe tayari unajua umesilimu. Sasa kujua kwamba umesilimu, alhamdulillah umekaa hapo muda ambao uko unasikiliza, angalia tunazungumzia udhu. Hilo ndio lengo la kutumwa mitume, na sisi mimi na wewe tukae tusikilize mafunzo ya mitume. Kwa hiyo lau ukichukua muda huu kama unahudhuria, unasoma, unasikiliza, tayari mafunzo ya mitume utayapata na utaweza kujua mafunzo ya dini. Na ile wasiwasi ambao uko nayo kitakachobaki ni kimoja tu. Hivi mimi ni katika watu wa peponi au ni watu wa motoni? Si unanifahamu? Maneno hayo ambayo utakuwa ni wasiwasi wako, si wako, ni wa kila Muislamu. Kila Muislamu asijipitishie moja kwa moja kwamba mimi ni mtu wa peponi. Umenifahamu? Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni mtume wa mwisho, yeye mwenyewe anasema, "Sikizeni ndugu zangu, innahu la yadkhula ahadukumul jannata bi'amalihi." Hakuna yote ambaye ni kati yetu ataingia peponi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya matendo yake. Masahaba kasema, wa anta ya Rasulullah, wala anta ya Rasulullah, hata wewe pia uingie peponi kwa matendo yako? Akasema, wala ana, hata mimi pia, illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu au birahmatihi, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akinifunika na huruma yake na rehema yake. Unanifahamu? Kwa wewe kuwa na wasiwasi kusema hivi, sasa mimi kweli imani yangu ilivyo, yawezekana labda kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya unajua ni makosa. Sasa kitendo cha mtu kujijua kitu ambacho anatenda ni kosa, ni wewe uliache hilo kosa, ni wewe ujivue na uliache kosa kama hilo. Na Muislamu haachi kujivua katika kosa, kwa sababu kujivua katika kosa hili si kwamba ndio umetakasika, kuna jingine tena la kungoja. Si unanifahamu? Ukijivua kwa hili kuna jingine la kungoja, na utaendelea kujivua hivyo hivyo mpaka mauti ya kufikie. Na hiyo ndio maana ya maneno ya Allah aliposema, wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, na umuabudu mola wako mpaka mauti ya kufanya nini, ya kufikie. Kwa sababu gani? Kumuabudu mola nini? Ni kuacha maovu na kutenda mema. Na Muislamu siku mchana, asubuhi na jioni, huacha maovu utenda mema, huacha maovu utenda mema. Hiyo ndiyo desturi ya maisha ya Muislamu. Umenifahamu ndugu yangu? Kwa hiyo usitatizike tena ukaanza kusema sasa mimi sasa ni Muislamu, Muislamu gani? Maana maneno hayo ukiyasema yatasikika pia kwa mtu ambaye si Muislamu, ambaye alikuwa ni kama wewe kabla yapo. Akisikia maneno hayo yawezekana kwambia, ndugu yangu sasa unateseka nini bana? Kwani si kuna kitu hiki bana? Chukua bana ujue dini nini bana. Hiki ni zawadi utapewa na hao watu ambao si Waislamu, ili waweze kukudanganya ya kwamba urudi katika dini yako ambayo inaweza kukuridhisha. Hayo ndiyo ambayo yamewapata baadhi ya watu wengi. Mtu amesilimu, baada ya kukaa tena Allah kampa mtihani kaugua. Alipomtihani kaugua, sasa akawa hawezi kuja kuswali. Kwa sababu aje kuswali, anaona Wakristo wakiugua, watu wanakuja wanawazunguka, wanawaombea ama kelele katika majumba. Sasa mbona Waislamu hawaji kupiga kelele kwenye nyumba? Waislamu hawaniletei chakula, Waislamu hawanifanyii mchango, hawanipendi. Ngoja nirudi kule kule nilikotoka. Pia kuna mmoja pia shawaitisha hivi. Yaani mimi nimesilimu alafu mtaki kunijali, eh? Narudi huko kule nilikotoka. Mbio siwe na wasiwasi ndugu yetu. Sisi wewe madamu wewe ni Muislamu kama ulivyosema, sisi tunakupenda kwa ajili ya Allah. Usirudi ulikotoka.
lakini wakati mtu akitaka kurudi inafikiri jibu mnalijua sivi, wakati mtu akitaka kurudi alikotoka hata milango ya misikiti watu ifungi sisi. Yani hata ukitoka kwenye swala kwenye rukuu ukaikata rukuu huyo unaenda tu, alafu sisi tunamaliza swala yetu. Ndugu zangu, sisi tukachukua muda mrefu, kulikuwa na swali jingine, naomba liwe la mwisho, maana ikifika nusu itakuwa sasa ni kutafuta kero na Waislamu, na kero wewe inaweza kani madhambi. Naam. Salaam alaykum. Salaam. Tayeb. Tayeb Jamil. Ayo mimi majibu nitayaunganisha yote moja kwa moja. Kwanza, katika kutawadha haijathibiti kwamba hairuhusi kusema. Na sisi ibada tunatenda ni tawqifia, namna kutekeleza heshima ya ibada msingi. Yani we ukiheshimu ibada lazima uheshimu kwa njia maalum. Heshima ya ibada haitengenezi na binadamu. Heshima ya ibada lazima iwe ni mafunzo. Kwa hiyo miongoni mwa mafunzo ambayo sisi tuko nayo, haikuthibiti kwamba hairuhusiwi kusema wakati unatawadha. Ibada ya kutawadha ni sawa na ibada nyingine. Na tukisema hivi si kwamba tumefungua mlango wa kuzungumza upuuzi wakati wa kutawadha. Ibada inajulikana na heshima, lakini heshima ibada si kwamba inapingana na kuzungumza. Kuzungumza si kwamba uheshimu ibada. La, heshima ni kitu kingine. Ni sawa sawa na mzazi akikwambia mwanangu, yani wewe unaniheshimu? Kasema ndio, mimi nakuheshimu. Alafu akaja kaka yako akasalimia, salamu alaikum. Haya, usitikie salamu? Unaitikia. Akauliza mtu ambaye labda ni mdogo wako, mlango umefungwa umefunguliwa, maji yako wapi? Ukajibu. Ina maana mzazi umheshimu? Unamheshimu. Kwa hiyo pia heshima inajulikana ni kitu maalum. Kuheshimu udhu si kwamba usiseme, la. Kuheshimu udhu ni kujua kitu gani unatenda. Na kuzungumza hakupingani na kujua kitu ambacho unafanya nini unatenda. Angalia kutoa salamu. Mtu akitoa salamu na huku wewe unatawadha, unaruhusiwa kuitikia salamu. Bali cha ajabu zaidi, wakati unaswali mtu akatoa salamu, unaruhusiwa kupokea salamu, lakini hupokei kwa maneno. Sahihi. Mtu akiwa unaswali na akakusalimia, labda ametokea nyuma hajui kama unaswali, salamu alaikum, tena akakutaja mpaka jini, salamu alaikum mzee Omar, unaruhusiwa pale ufanye hivi. Taib, unaruhusiwa. Unanyanyua mkono ndio ushaitikia salamu. Zama za Mtume mwanzo, kabla haijateremka waqumu lillahi qanitin, na msimame katika swala zenu kwa ajili ya Allah kwa unyenyekevu, acha salamu, watu walikuwa mpaka wanaulizana. Eh, hey, salamu alaikum. Mtu anaitwa wa alaikum salaam. Na huko imamu anaendelea. Raka ya ngapi? Ambia ya nne hiyo. Ambia ya nne hiyo. Na ungechelewa kidogo tungeigusa. Walikuwa nazungumza mpaka ikaja siku moja akaingia msahaba akatoa salamu. Salamu alaikum wa rahmatullah. Sahaba akaitikia. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masahaba wote kwa hasira wakageuka wakamwangalia. Hebu fikiria. Wote wageuka, azima fa ahdaqa an-nasu ilayya absarahum. Wote wageuka kanitolea macho yao. Hai, hiyo ikapita. Sehemu nyingine wakati wanaswali mtu akachemua. Acha, alipochemua akasema alhamdulillah. Aliposema alhamdulillah, masahaba wakanyamaza. Yule alikuwa ni Muislamu mgeni, lakini amefundishwa rahmukallah. Aliposikia alhamdulillah, akasema ya rahmukallah. Masahaba wakageuka kumwangalia. Lakini yeye akatulia akasema leo kuna kazi hapa. Na mimi kwa sababu ni Muislamu mgeni hapa, nimefanya kituko kwenye swala. Sijui kama nitaruhusiwa kwenda msikitini tena.
baada ya sala mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita akamueleza nidhamu nini sahaba anasema wallahi sijawaiona mtume mtu ambaye ni mwalimu mzuri kama mtume sallallahu alaihi wasallam hakunikaribia hakunitukana hakunitolea ukali bali aliniita akanieleza nidhamu ya msikiti ni hivi na hivi na hivi na hivi kwa hiyo na sisi pia tuwaonyeshe ndugu zetu ambao ni waislamu wageni nidhamu kitu kizuri ambacho wanabidi wakitekeleze na tunawahusia wajitahidi kukimbilia kuisoma dini kama ambavyo pia wale ambao wamezaliwa katika Uislamu dini usomwa muda wote asubuhi na jioni maisha ya mtu yote ni ilmu kwa hiyo usisite katika kusema mimi nishazeeka nishakuwa mkubwa la minal mahdi ila lahad kutoka katika kitanda cha mtoto mchanga ila lahad mpaka kitanda cha kabrini mtu aitafute ilmu naona waislamu wamekuangalia bismillah ah unajua kwa nini wamekuangalia wamekuangalia kwa sababu ya wako kwa hiyo waombe msamaha naam umeruhusiwa inshallah kwa niaba yao ili sharti la bismillah bismillah tayyib bismillah bismillah ambayo inasemwa ndugu zangu bismillah katika sehemu zote huwa inasemwa bismillah bas si tumefahamiana isipokuwa tu katika wakati wa swala wakati unasoma Qur'ani au wakati unasali ukataka kusema bismillah ndio unasema bismillahir rahmanir rahim lakini ukitaka kuingia chooni ni bismillah peke yake bismillah wakati wa kutenda tendo la ndoa ni bismillah peke yake wakati unataka kula bismillah peke yake wakati unataka kuchinja bismillah peke yake wakati unataka kutawadha bismillah peke yake tumefahamiana hivyo ndivyo inavyotajwa usiongeze bismillahirrahmanirrahim ukaona umepamba pamba kama ambavyo imefundishwa na mtume sallallahu alayhi wasallam tayib ni hivyo yani mambo inshallah afwan mzee wangu tumemaliza tumemaliza Mashaallah. Bila shaka ni kwanza hata kama ingekuwa labda ungewa udhi wa Uislamu umewafurahisha. Kwa hiyo maneno ambayo umezungumza tu yawape. Na wewe hapo ulipokaa kuna nafasi ya mtu ambaye umeichukua. La basi. Yaani kuna sharifu mwingine tuko naye hapa msikitini. Sasa tumepata sharifu mwingine. Kwa maswali kama hiyo akiuliza huwa mnajua. الله وليك الى الاخير سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك صلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته